Naam, ndugu mtazamaji, karibu kwenye tutorial nyingine ya Android, na leo hii tutaweza kujifunza juu ya ProgressBar. Tutorial iliyopita tuweza kuangalia juu ya rating bar, lakini leo tutaangalia ProgressBar. ProgressBar kidogo ni tofauti na Progress Dialog. Tutakuja kuangalia Progress Dialog kwenye tutorial inayokuja, lakini hivi sasa tuangalie ProgressBar. Kama ndugu mtazamaji usha kuangalia video yote either YouTube au kokote, pale chini wakati video inaenda unaona ule mstari mwekundu, una feel, yani kama unajaa kadi video yako unavyoenda kuangalia. Kwa ile ni progress bar kwa mtindo huo unaitwa. Kwa leo hii tutaweza kujifunza jinsi ya kutumia progress bar, japo tutakuwa na video, lakini tutajifunza jinsi ya kutumia progress bar, na unaweza ka implement ukiwa na videos kama hivyo kwenye application yako. Okay, na hiyo inakusaidia sana pale unapohitaji kutengeneza video player applications. Kwa bila kupoteza muda, basi naomba tuendelee na kuandika progress bar kama ndivyo, alafu tunaweka hiyo width iwe match parent, okay, na height iwe wrap content. Kwa hiyo unaona rating bar yetu inatoka kuanzia hapa mpaka hapa. Hii ni progress bar. Kwa mtindo huu unaona iko kama mtindo wa duara fulani. Pia mfumo kama huu unaona pale video wakati inaanza kuload, lakini ile ambayo nazungumzia mimi ni ile moja kwa moja ambayo video inacheza. Kwa ile mstari mwekundu unaona unajaa kadri video inavyoendelea. Kwa tutaendelea na ile progress bar. Okay, kwa hiyo tunaendelea na hapa kwenye hii progress bar tunatakiwa tuipe ID. Nitaipa progress. Vile vile tunaweza tukasema hii tuangalie kwenye style ili kuibadilisha hiyo progress bar ambayo ni horizontal. Kwa hiyo tunasema style ambayo ni itakuwa ni style slash widget dot up compact dot. Kwa unaweza kuona kuna progress bar, hiyo progress bar and then dot horizontal. Kuna hii progress bar yetu sasa hivi inakuwa horizontal, iko kwa hapa hivi, hauwezi kuiona sasa hivi, kwa ni horizontal, na mwanzoni pale tulikuwa na progress bar ambayo ni vertical. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuendelee na kutengeneza button, ambapo tutabonyeza hiyo button na progress bar yetu itaanza kujaa. Kwa button hiyo tunaweza kuweka kama hiyo button ya kuplay. Kwa mfano tunashoot kama tuna video na tuna play kwenye hiyo button. Kwa hiyo text ya button tusema play. Kwa na ID ya button iwe hiyo play. Okay, na button tuseme kwa sababu tu kwenye relative layout, kwa button iwe below hiyo progress bar yetu. Kwa tunasema layout below progress ID ya progress, and at ID slash progress. Kwa hiyo chini ya progress na unaweza kusema kidogo tusogeze chini kwa kusema margin top labda 7 dp, na pia tuseme center in parent. Hapana, tukisema center in parent tuseme naam, center horizontal to true, yani katikati. Okay, kwa hiyo tumemaliza upande wa kudesign huku, na hii progress bar yetu itakuwa ina fill kwa kuwa na rangi ya color unset. Kwa hiyo tuje kwenye main activity.java, na hapo tukiwa ndugu mtazamaji, tutatumia concept ya thread kwa ajili ya kuprocess hiyo rating bar. Kwa hiyo tunasema okay, kwa hiyo tunakuja sasa kuweka on click katika button yetu. Kwa tunasema btn hiyo dot set on click listener, na tunasema a new on click listener, pia enter. Ni mambo ya IDE yanamaliza yenyewe code completion. Okay, kwa tutaandika thread
thread ni sawasawa na new thread. Okay, kwa tutaweka bana namna kama hiyo, alafu hapa ndani sasa tuta override hii run. Kwa hiyo tutasema run, utaandika hapo yenyewe tusema ina override, kwa hiyo tutatumia hii hapa. Kwa hiyo baada hapo kwenye super online tutaweka statement ambayo tutasema int ya I sasa ana 0 while I is less or equal to 100% and I plus plus. Okay, take mabano kama haya, after tutasema try, try tutasema catch an exception yetu tusema exception e, kwa itakuwa e dot print stack trace. Okay, kwa ndani tutasema hiyo thread yetu tutakuwa tuna sleep kwa kusema sleep sasa hivi, ili tutasleep kwa millisecond 1000. Okay, na tutaendelea tena ku update progress yetu baada ya hiyo kusleep. Kwa hiyo itakuwa chini ya hii catch statement. Kwa tutasema ProgressBar, okay, dot set progress, alafu umdan tutaweka I, sawa, alafu hapa tutasema I plus is equal to 10, inamaanisha kwamba tuta add 10 kwenye kila mzunguko. Hii ni sawa sawa na kuandika hivi, ndugu mtazamaji, nikisema I is equal to I plus 10. Kwa hiyo kwa kifupi tunaandika kama hivi. Okay, na mwisho siku tutakiwa tuandike thread start ili kwa imeshajiandika peke yake, kwa tusema slide dot start. Okay, kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi code zetu ziko sawa sawa na tunaweza ka run application yetu. Okay, now okay, kwa hiyo sasa hivi application yetu imerun. Kwa tubonyeze button ya kuplay na utaona progress ikijaa kama hivi unavyoiona. Kwa hiyo mfano kama video YouTube channel katika YouTube, unaona kifika mwisho inaisha. Kwa hiyo ni jinsi ya kutumia ProgressBar. Okay, na kwa hiyo ndio hivyo. Kama kuna tatizo unaweza post kwenye comment sections na naweza nikakusaidia, au kunitumia email kwenye email yangu. Kwa hiyo usisahau kushare hii video na kusubscribe. Kwa hili kwa sasa.